capping esas. Dada samani. Wewe bwana umetoka tu hapa pale la zangu sizioni na zilikuwepo muda wote pale. Yaani umetoa tu hapo pale la sizioni na kuaje? Sasa usione mimi nimezichukua hela zako au vipi jamani dada umechanganyikiwa? Eh? Mimi kwanza nazaje kuchukua hela pale. Duka lako pale kwa nyuma umekamenyavu kama jela. Ninawezaje kuchukua hela pale mimi? Tunajua kabisa duka lako mpaka limejaa kwa mikopo ya hasa. Kwa hiyo nataka nikakulipia hela za marejesho mimi nini? Umechina dada. Mimi sijakuchukulia hela yako. Mkakale hela zako vizuri. Wewe umepagawa nini? Dada nisikilize. Hela zilikuwepo pale mimi napoweka na kabla hujaje hela zilikuwepo. Yaani umekuja tu hela zangu hazipo bwana hela zangu utakuwa umechukua bwana. Hela mimi sizioni. Ah, basi angalia zile zako kwenye mchele. Angalia zako kwenye mizuri. Wewe vipi wewe? Mimi sichukua leo mkaangalia. Kuna wewe unatafuta kutrend kupita mimi, unatafuta kiki eh. Unatafuta kutrend kupita punga sese. Dada samani, lakini mimi hela zangu zilikuwepo pale. Yaani ulipoondoka tu wewe hata kwa kimenda wapi? Wewe aone mwituni wewe. Kaangalia hela zako vizuri. Usinivaevae mimi size. Usinaribia siku kabisa mwaka mpya huu. Usinitie nakshi kabisa asubuhi. Mwaka mpya usini yaani usianze mwaka vibaya. Sina mambo ya wizi mimi. Sitaki uniharibie jina langu. Basi bwana lakini kusema kweli dadangu hela zilikuepo. Yaani wao ulipokuja tu hapo unaondoka hela zangu mimi pale hazipo. Sasa tutakuwa kachukua nani? Ah. Ah bwana mtu mimi kaangalia zako vizuri bwana usinichanganye mimi. Si jela zimekaa. Sasa nichapoe zangu mshere nijipike mashkaro bodo kisingeni. Yaani nilikuwa na mnao sijakula muda mrefu kweli yani. Leo kule kujilimbwasa. Langu hapa mlangoni. Mimi kitoro tu cha kutoka mnatupa hao wawili. Mimi na mwenye nyumba wapangaji wote wamezagaa. Kitoro cha kutoka hapa kwenda chooni na kurudi ndani sikute langu. Sikuelewi kabisa. Anachotaka hela yangu. 10,000 yako? Mimi na mazoea tangulinda kuingia chupa ni kwako. Mimi mwizi unapona mimi 10,000 yako uione. Kwa hiyo mimi mwizi. Wewe unabeba mama mwenye nyumba hapa anaweza kwanza mama mwenye nyumba anataka kuibia kweli? Yaani usinikibue, usiniamshe vinyeleo. Tena samahani. Yaani mimi hela yangu nimeweka kwenye meza pale. Yaani sitaki kuelewa kabisa. Eti tu nitoke hivi. Niende huku nijimwagie nudi hela sioni. Haya imeenda wapi? Ina miguu ile hela. Ama ukaita kwa mmoja mmoja kabisa. Yaani wewe ulishakuona mpangaji wewe. Kisa unabidi ulipe kodi yako kesho kutwa hapo nataka kutafuta visingizio. Kodi yangu utalipa. Kodi yangu utalipa. Mimi wakati najenga hapa katika taabika kutafuta hela za kujenga nyumba hii, wewe kuwepo. Kama ningekuibia hela kwa hizo tile za zile tasi zile. Wewe usingesikia mtu anatembea hapa na kuja kuibia hela zako. Mimi naenda kuibia. Kwanza hela yenyewe shilingi ngapi? Mimi naenda kuibia 10,000. Watu wanaenda kwa benki huko wanaenda kuibia mabenki wana 10,000 nayo hela kuibiwa. Yaani hakuna siku ulikomoa kama leo. Nakushukuru. Na utailipa mara 10 hiyo. Sawa jibu hiyo kwa ujeuri. Utaona wewe. Utajua ujui. Mtoto mdogo hata wakuja kutoka wanajifona jibu maneno mengi kama hivyo utaona subiri. Shogire. Shogire. Wewe muuza duka wewe. Mbona uko hai hai hivyo? Unasema naenda ndugu yangu. Wewe ni acha. Vipi muuza duka wetu wa mtaa? Mbona una haraka hivyo kama umepigwa simu yake jumbe? Shoga yangu matatizo. Yaani matatizo amenia kabili hapo unaponona nimechanganyikiwa kuna sehemu naenda huko kwa mtaalamu. Mtaalamu? Kwa hiyo unaenda kujishughulikia kinyumbani. Kuna tatizo gani shoga yangu? Au unaenda kuosha nyota au madanga? Kwanza naomba unisamehe. Maana toka la siku nilipokuja pale nikakwambia umechukua hela zangu nikakusingizia nisamehe tu ndugu yangu. Yaani toka siku ile mpaka leo la mimi sizioni. Biashara nafanya vitu vinaisha hela hakuna. Changanyikiwa. Walimwengu wabaya zai wanataka kuroga, wanataka kufilisi mtaani wakupukutishe. Pole ndugu wangu. Kwa hiyo sasa unaenda kwa mganga kufanya nini?
Yaani punga sese. Yaani nenda kwa mganga ufanye nini wewe mtoto mdogo unauliza hivi? Biashara anafanya hela sioni unaambia anafanya nini? Nenda kuangalia nijue tatizo nini? Hela zangu zinaenda wapi? Mbona mwanzo haikuwa hivyo? Basi shoga yangu usimalize maneno mengi. Usimalize maneno mengi. Mimi najua kila kitu ndugu wangu. Na mpangaji wangu ule Nuru ule jana nimemsikia anaongea na simu anaongea na bibi yake. Wewe. Anataka kufilisi duka lako akufilisi, yani kubakisha komwe tu. Akupokotisha kila kitu kwenye duka lako pale. Akupendi ule Zai. Mama yangu we. Shoga kama unabisha. Tutoka na mguu moto mguu jivu. Twende mpaka pale kwa mpangaji wangu. Nimemsikia kwa masikio yangu. Wala usipate na kwenda kwa mganga au kumaliza hela zako kwa mganga, sio ukatoe pesa zako, sio ukafanya makafara kwa wala usipate shida shoga yangu. Mbaya yako mimi namjua. Mbaya yako Nuru mpangaji wangu. Mchawi mchawi gwiji wa magwiji. Nataka kukufilisi. Yeye ndo anachukua hela zako. Msibiri kwa Nuru huyu huyu maana Nuru unajua mimi udugu wangu anakuja pale hata kama ana shida mimi namkopesha vitu unajua. Nuru huyu huyu anaongea Nuru gani wewe? Nuru mbaya yule. Mbaya ananuka, ananuka uchawi. Mtoto mzito ule udugu wangu. Mimi mwenyewe mda mwingine maana namwona akiingia chooni maana atoke chooni maana sekayuka yuko chupani kwake. Mbona unamtisha? Yule chawi la machawi. Sasa kwambia kitu Zai. Tutaka mguu moto mguu jivu. Twende pale tukawashie moto. Udugu wangu mimi nikiwasha moto soja watu wangu nikiwasha uzimiki. Tutapo tunamchapa we. Akome na tabia yake. Yule ni yake sinda kufilisi udugu wangu. Sasa twende udugu wangu tukakumbika kusaidie. Twende tukamchambe pale. Kweli kama kunifilisi kafania maana hela zinapukutika. Yaani pale duka ile muda si mrefu pale panabaki peupe pe. Ndio Zai twende tukamchambe pale yoyo fundisho na kwa watu wengine wote mtaani atakaojaribu jaribu kufanya biashara mambo ya kishenzi au kishezinyo ya kuharibia watu biashara zao zao. Twende udugu wangu tukamchambe pale. Yule ndo mbaya wako mimi na uhakika. Kwa hiyo kwa mtaalamu tena nisiende shoga yangu. Usiende kwa mtaalamu kamaliza hela zako kwa mganga sio kamaliza muda wako. Twende udugu wangu kwa Nuru pale tukamchiape. Akikataa udugu wangu mimi na uhakika. Jana nimemsikia anaongea na bibi yake. Mwanga mkubwa yule. Ananuka uchawi udugu wangu. Twende wala usiende kwa mganga Zai. Yaani wewe fundisha hapa mtaani na watu wengine wasifanye mambo kama hayo watakufundisha wazao kwa ulisha wazao nyuma. Twende udugu wangu. Wewe ndo unajua pale unamchapa unafukuza. Na yuko ndani. Leo atajua juu kwa maana ndio mpaka mchuta budget. Wewe ndo utoka. Yaani wewe unajua sasa leo. Sasa kukuchambe. Sasa ndani uko mchai mkubwa si kama na kwa mchao. Mashtoka hapa ndani na tukwashie moto. Yaani shoga mbwa atoke leo ni mchi. Yaani atakipa. Hivyo hivyo. Akitoka hata kinukishe. Sasa wewe mwachie. Toka kwa ndani. Kimbule. Kimbule tata penseni wewe. Toto ngaba na kuamsha. Kwani atoke pana kitoresha toka ndani humo. Shogile, naona atakuwa yupo huyu. Atakuwa yupo. Yaani mimi nimempania nikimkamata Zai nikimkamata nitampa konzi sugulio mnato. Sasa shogile usijali. Wenda nyumba wewe nenda dukani kwako kafungue saizi. Usiende kwa wewe mganga. Kafungue dukani kwako, akirudi tu mimi nakupigia simu na kukutia na kukutia waya. Yaani usichelewe. Hapa nina hasira naye umsichana, hela zangu kachukua nyingi ni. Yaani sio nitakuja kumfanyaje mimi huyo? Wewe usijali shogile, yule kama kuku. Ama badani kwake atarudi tu. Kwa akisharudi mimi nakuvutia waya udugu wangu, tuje tuje kumchamba, akome na tabia yake kurudisha watu nyuma. Shangapi basi. Hivi unakaje na jinamizi kama ile kwenye nyumba yako? Mje na damu huyo. Mimi kwanza nataka nitamfukuza. Simtaki mimi. Simtaki mchawi kwenye nyumba yako. Simtaki mchawi mimi. Mchawi mkubwa yule. Mtoto mdogo na ndo maana ananepi. Nitakwambia na kwa sababu ya uchawi. Yaani ukimwona uweze hata kumzania. Kwa hiyo mimi nisiende kwa mganga niende nikafungue dukani. Kuna dukani akafungue akirudi tu hapa mimi nakuvutia waya udugu wangu, tuje tumpe vidonge vyake wachague mwenyewe kuvitema kuvitapika. Fanya hivyo bwana maana huyu. Oh, mpa sio kula nyingi sana. Usijali mnyandaku huyu chuma ulete. Oh, usijali shogile. Fanya hivyo. Kodi. Karibu. Sasa salama. Kama ni asiyo kwa kunga simu wako. Eh, mimi nakunga sisi mwenyewe. Wewe nani wewe? Umetuma nini? Nimechoka hatari. Yaani kukazini umenifuruga hapa hata sielewi shoga yangu. Yaani nimechoka hivi. Hebu nipe hata kidogo cha baridi hapo shoga yangu. Sitaki hata kilo Uganda. Ilikoa ni limeganda hapa. Hadi hata kuongea kizuri siwezi mimi. Mimi. Nimechoka jamani. Mimi yako kwa tunani. Yaani kuna kutafuta kwa hapo da. Yaani bibi wewe bado umesikia? Maana nimekuja kwako kule kwa mama mwenye nyumba yako. Kumba sasa kanileta mpaka kule dada yako anataka kunisaidia. Dada mbaya wewe. Chuma ulete mkubwa mtoto mdogo unakuwa mshaka. Unakuja dukani kwangu hapa, "Mama nisaidie hiki, mama nisaidie kile."
Kwa kwako mwana arasa wako
kukosa bahasha wewe. Kwa mshirikina? Hea, kukosa mshirikina. Yani huyu mtoto uchawi, ndio maana akakonda hadi nyusi, akakonda hadi pua. Uchawi unamnyonya. Eti nimekuta madirishani kwangu hapa anachungulia anachungulia dirishani kwangu. Hii haya wewe, akukuta dirishani kwako chumbani kwako sijaje. Nimekuja kumwambia tu hapa na hela yangu. Wewe ukatuma kwangu sasa hivi. Kaondoka yake na zangu zote nyumbani hazipo. Chuma ulete mkubwa wewe. Bado unaleta uchawi, unajisijisime data. Chuma ulete wewe. Hivi nyinyi mbona mnachanganya akili yangu? Jamani hela gani shida yangu? Nimekupa buku na bado hujanihudumia. Tena nimechukua hela gani? Tena yangu umefanya tukio la kutisha hasa. Maana mwondoka kwenda na wetu yangu. Nimekaa leti pale umechukua. Yaani umechukua kila kitu hapa dukani ni mweupe. Jamani. Sasa basi ile ni maji nilokumwagia ile bado haijatosha. Maana ile iko na maji ya mipofu ya mkojo. Ni kama niandama jamani leo jamani kutoa. Ile maji ya koko. Ngoja nikusuze nikutoe. Hebu sikia maji machafu. Ukome tabia yako. Sogea hapa. Uona mshahara wako kuingia madirishani kwa watu na uchai wako. Yaani mtoto mshirikina anapokuambia mimi hapa leo wewe bila hujanipa yangu. Anakuwa na damu nyumbani kwako. Anachukua akaunti yako kipya kulipa yangu mimi nataka ajikuta. Sitaki ushahidi. Sitaki ushahidi wewe. Sitaki ushahidi nyumbani kwangu usije kamtoa mchuzi. Ah ah, kagombana nini huko? Ukiona kwa njiani ndo mpigane. Kwa nyumba yako sitaki ushahidi. Sasa hapa fanya na kioko tunaenda hapa. Sitaka kunifunani huyu tuje tushukrana kusala bwana na mtoto yako na sikuelewi. Ukikutana kwa barabarani mpigane. Mgombane chuma leo wake lakini mimi nyumbani kwangu sitaki ushahidi. Ukimtoa damu ukimtoa mchuzi hapa mimi nataka nikafungwe. Sitaki kabisa ushahidi. Huyu kwani ndo mchawi chuma ulete. Mimi mwenyewe nakutana na chumba dirishani kwako. Yaani funga sasa naondoka kile mpangaji wako. Kitu mtakachokuja kumfanya huyu. Mimi lazima itoshonga. Yaani siwezi kukubali. Kimekulamba na tabia zako za ovyo. Chuma ulete mchawi mkubwa wewe. Ndio maana umekonda hadi nyusi, umekonda hadi uso. Mchawi unakunyonya. Abada ya shimo ndo ulile. Bwana go. Mchawi go. Chuma ulete go. Nulu kama nulu. Wakala wetu wa mtaa. Yaani jana mponifanyia pale nyumbani, mmenichamba, mmeniwagia maji na bado tu leo nakuja ofisini kwangu. Haya, kimekuleta nini? Jamani, aliyopita si ndio ile tugange ajayo. Aliyopita si ajana au shoga yangu, shogile. Hebu tuachane naye bwana. Sasa mimi nataka unieke 10,000 hii, nataka unieke kwenye namba yangu kama kawaida yangu. Hii hapa. Haya. Niambie dadangu. Nakwambia mimi niko poa hapa shoga yangu na raha sasa hivi hatari. Na haya nini? Si yale matatizo yangu nilokuambia nilikuwa sijapatia ufumbuzi. Sasa hivi ninavyokuambia, nimekumbuka ile dawa kipindi kile bibi alituambia ile. Ile dawa ya chuma uleto kama ukiona hisi labda kuna mtu anakuchukulia pesa zako kimazingara. Nimechukua tulatula shoga yangu zile na sindano nimezifanyia na yafanyia nimeziweka dukani kwangu. Sasa hivi ninavyokuambia, yeye anataka huyo mchawi nimkomeshe nichukue hela zangu. Sasa nakwambia na analyze siku mbili nimepumua, sijaona bado mambo ya ajabu ajabu kwa na imani dawa imefanya kazi. Yaani hapa na raha. Hey. Nani tena? Ah, mama nani umechukua chumvi? Haya poa. Kuna mtu aliingia dukani kuchukua chumvi. Unajua tena hapa nilipo kuna majirani hapa karibu washanizoea. Nakwambia ndio hivyo dadangu, sasa hivi na raha hatari. Ipo ninasubiri nataka nione. Huyo mchawi anajifanya yeye anajua kuchukua pesa za watu. Shoga yangu. Em subiri kwa dada yangu, subiri kwa natakupigia maana naona kuna jinamizi lishaniingilia. Mambo yangu wewe mimi yanakuhusu ni au yatakusaidia? Ni ndio umekuja kuzichukua tena? Unakuja kuchukua nini shoga yangu? Wewe usijizime dada. Kwanza sinisha kupiga marufuku kuja dukani kwangu umefuata nini? Kwani duka moja? Duka moja? Mbona imenigandra sana yule dada kwenye biashara yangu? Vipi kwani? Shoga yangu ilikuwa hayo. Mtu unafukuzwa bado umengangania. Aya basi kachukua gari kabisa ujiopakia vitu vyote viondoke navyo ili uridhike. Yaani shogangu bora tu na mimi mshirikina kweli shogangu. Mimi na uchuma lete wapi na wapi? Mimi natutaka hapa tu mimi unipe huduma. Yaani huduma tu unga la. Nijua.
tu, we hapa hujaja na hela, huna hata hela. We mshirikina chuma ulete. Na kama hela ulikuwa nazo basi zimeudi kwa wenyewe. Maana we mshirikina. Ha, kiboko wako nishaipata. Una cha hela, una cha nini? Sasa kwa taarifa yako mimi sasa hivi niwezi. Hizo hela hapo wewe sio zako. Inawezekana hela hizo za wenyewe zimerudi kwa wenyewe ulipofika hapa tu. Maana sasa hivi nina kiboko yako. Na bado? Hey, bado. Mganga, we ishi hapo hapo. Mganga afu na kudai kodi. Kwa hiyo wewe una hela ya kwenda kumpa mganga. Maana mganga anataka mganga mambo mengi. Mganga anataka umnunulie jogo mwekundu, anataka umnunulie kitambaa, anataka umnunulie kitambaa chekundu si ukamnunulie nazi. Nazi za hizo zilizopanda bei. Kwa hiyo wewe una hela ya kwenda kumpa mganga kodi yangu utakunipa. Hakuna kumleta mganga hapa. Nipe kodi yangu kwanza. Mama, wewe uone ninapoteseka hivi kweli mimi mara dhaiwe shoga yako sio ndugu yako ananiambia mimi tumaolete. Mara leo tunapotea wewe ninapoteseka hivi. Unateseka wewe mgonjwa, unaumwa wewe, unaumwa unateseka kitu gani? Sasa nyumba yangu sitaki ushirikina na mtoto, sitaki ulete mganga hapa. Sitaki uchawi kabisa. Wewe uchawi ukafanyaye ukafanya huko au kajenga nyumba yako ndio umlete mganga. Kwenye nyumba yangu sitaki umlete mganga. Tena wewe utakuhamisha nitakupa notes wewe. Usinikaleshe nasi kabisa, usinikaleshe roho yangu. Umfuate huko huko, sitaki mlete mganga kwenye nyumba yangu. Kome kama puto. Ukome kabisa, sitaki mambo ya mganga mganga kwenye nyumba yangu, sitaki ushirikina. Sawa mama yangu, nimekusikia, nisamehe mimi. Bila shimo la dolide. Habari ndio sitaki mlete mganga kwenye nyumba yangu. Sitaki kabisa nije kuumbuka hapa. Bana girl. Wakumleta mganga girl. Mshirikina girl. Wewe umlete mganga, sitaki kabisa. Taka isa uchawi kwenye nyumba yangu. Ole yako alikuwa mlete mganga hapa. Mbona niingie za mkutano ushani kwa rofu roho yangu. Chogo zingu yeye. Kasesi. Chogile vipi? Shwari duka yangu kwanza niko kuona. Mbona hai hai? Choge yangu unapokuambia sijafungua duka toka asubuhi naenda kunahangaika natafuta chumba mwenzio. Unatafuta chumba? Ndio. Kwa umepata iko chumba au? Nipate wapi? Sijapata pale na kutafuta dalali huko. Asa wewe bwana usemi. Bwana pale ni nyumbani kwangu vyumba vyumba magalu magalu. Yaani ni wewe tu shoga yangu. Njoo pale upange pale mimi vyumba vipo vya kutosha. Ungeniambia. Sijajua semi kama kwako kuna chumba pale. Pale vyumba vipo shoga yangu. Wewe njoo uhamie pale na pale kodi ni shilingi 50,000 tu. Kwani kwa tafuta chumba cha shilingi ngapi? Miezi mingapi nalipa? Kwa hiyo vile udugu wangu utalipa pale miezi mitatu, utajipiga piga ukipata miezi mitatu mingine unanipa ina kwa miezi 6. Shoga yangu nashukuru nimepata chumba kwako. Yaani ninakuja pale jioni tu hapa niende nikafungue duka niokote okote. Maana toka asubuhi sijafungua hiyo. Wewe njoo uhamie pale. Kuhusu yule mchawi ile nuru achana naye shoga yangu. Wanasemaje mchawi mpe mtoto wako kulelee. Kwa hiyo udugu wangu wewe ukija pale tunambananisha. Mchawi wake wote utamuisha. Kafyenga itamtoka udugu wangu. Njoo uhamie pale vyumba vipo vya kutosha. Shoga yangu haya ngoja tu nirudi nikafungue mando nilikuwa naenda huko kutafuta dalali. Bas twende duka. Mimi mwenyewe niko nakuja dukani kwako hapa. Niko nakuja kuchukua vijiunga. Nimekuamsha Munile chikwili ili watu wasikuone. Unataka watu wakuone nini? Unamonyorodosha nyorodosha hivyo na kibara kuuza mwenye muda wote ya kula. Wewe si unakula wewe kilo 5 ya unga wewe. Umekunywa na damu ya mizima. Damu ya watu wachanga. Hujashiba? Hujakula wewe?
Nakuuliza wewe, hujakula? Hawajakuona kweli hapa. Sijakupaka dawa takatwa kuone. Eh? Ushale kichoo. Na atani. Kidi nyingine pesa to. Kidi nyingine pesa to. Takafuta. Mimi sipendi kweli utendo usembe wako. Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wae babu hapa hamna salamu bana. Ganga kavipi shega lolote lile. Yaani tumechoka kuchukuliwa hela zetu na huyu chuma ulete sio kijini pesa sio kijini gani hatuelewi. Kicho tuletea hapa tunataka mganga aletwe hapa mtaani kwetu. Huyo mtu anachukua pesa zetu tumjue tumechoka. Ajulikane na alipe madeni yote. Tumechoka nimeibiwa sana. Ah, mjumbe kama atamleta mganga mpelete mganga huko kwenye majumba yao. Mimi sitaki mganga kwenye nyumba yangu. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda kwa mganga. Simjui mganga simjui kigagula. Kwa mimi namuamini Mwenyezi Mungu. Mambo ya kichawi si mambo ya kishirikina si hata kabisa. Hayo mambo ya kichuma uleta mimi siamini. Sitaki kwenye nyumba yangu. Wewe sikia wewe na wewe mjumbe. Sisi hapa. Huko. Nisikilize mbaya. Nisikilize. Nisikilize. Wewe usimepiga siku ongea. Nisikilizeni kwanza, nisikilizeni kwanza. Mimi nasema ndio chuma uleta wewe. Ah, nisikilizeni. Nipe namba tafadhali kidogo. Wewe funga sasa haya kujipanga. Wewe sio nilipeka kwa sababu ya kama kama. Wewe. Kitulize. Kitulize kabisa. Mchaye kwa sababu unajua. Sasa wewe Serikali hatuaminiki mchawi kumbukeni. Lakini mimi nimelibeba kumbukeni. Nimelibeba hilo jambo. Nimeitaba imadi to discuss kuhusu chumoleti. Lakini nafika hapa eti maana huyu nini? Maana ulini. Sitoelewa kitu chochote mimi. Jumbe huyu kinatendeka nini? Nyamaza. Anapinga kati yangu na nyamaza wewe. Kila mtu anadai haki yake wewe vipi wewe? Wapi wewe shule yako? Wapi wewe chako? Mbona unataka kufanya haki? Acha. Acha. Acha nini? Acha nini? Ajane. Kwanza sasa hivi kikao umefungwa na ubeni lango la ulinzi. Funga sasa zai nuru. I need my money ya ulinzi. Sitaki maneno mengi. Lango la ulinzi mpaka leo amnetoa. Alafu najikupigia mbele yangu. Kwanza madai ya chumolete kwanza. Mimi siku nyingine na mimi pesa zangu za ulinzi. Sio ulinzi ya tu. Mimi jumbe, mimi kwanza kikao chenyana na kishafurugika hapa. Nakopa pesa ulinzi. Kweli sijatoa pesa ulinzi. Naomba ulinzi wako kuja walinde kweli maana usiku mimi siwaoni na pesa zangu. Na kama usiwaoni kuja kuleta hela. Unajitoa. Naondoka. Unajitoa kule fukuto. Sasa baba pesa mjanga sitaka hela. Unajitoa kule fukuto. Mbona wewe unabaki ongea? Watu wende kwako. Jumbe langu. Wewe nakuja. Jumbe langu. Mimi nakufanyia mali. Jumbe langu. Ninakupa. Sina. Utadai jela baadaye. Sika bwana. Haya kwenu. Kikao kimefungwa. Ujumbe mwenyewe una akili timamu. Kwa kweli hapa. Mimi sitoa hela mpaka nikupe. Nenda usimanye tu wewe mimi tumaye ndio kama ndio wenyewe huko. Mama zai. Shoga yangu zai. Tunaona ukimoleta hapo kwa mbaya itaka kutugombanisha nusu niue siku ile jamani. Si umeona shoga yangu alivyolizwa wengi. Shoga yangu nisamee. Tusijua tena pesa shetani ndugu yangu. Wewe ukipotelewa na pesa mimi hela zilipokuwa zinanipotelea pale kila siku hivyo kweli kila mtu atakuwa na muhisi ndugu yangu nisamee tu. Eh, sema kweli wewe ukimoleta shoga yangu kajua kukunyonya. Eh, hapo ndugu yangu. Kwa kweli huyu akijulikana hatu salama. Nisamee tu ndugu wangu. Haya haina shida. Ngoja ni kwanza nyumbani kapumzike maana hapa kichwa kinani. Kichwa kinaniuma shoga yangu. Pole shoga yangu, mwenye napokonda hivi, yani nakonda na mengi. Yani kwenye biashara yangu shoga yangu, hela zimechukua ni zimechukua mamilioni ya hela. Nakwambia bosi wangu hataki kuelewa na hisi hapa anaenda kunifukuza. Yani wewe tumaulete ukajua kuninyonya. Mimi shoga yangu sina hata kuongea kwa alivyonifanya pale dukani.
Nikupe tu na wewe pole. Acha mimi nikapumzike. Ah, shoga ngoja basi mimi nikafungue. Haya poa baadaye. Haya sawa. Ah, alhamdulillah. Mungu akubariki waga. Lakini wananchi wangu wamenikera sana. Sasa hapa ila shanipa Mungu awajalie la ulinzi. Sasa hapa nikanunua mayai sana unga. Toba Rabbi. Ile leo tena ipo wapi? Hapa hapa tena nachomaleta hapa hapa. Mbele yango hapa hapa. Nilikuwa siamini. Haya mama kumbe yapo. Siavumbii macho kwa Mungu vile. Mpangaji wangu. Wewe mpangaji wangu zai. Anakuwaka mwana tokea kule wanila kuchungulia delishani hapo umeshika kichwa. Kichwa kinakuuma. Bwana kichwa kinanuma mina kusikia. Nilijua tu. Sasa wewe unataka vita. Hali ya kuwa afya yako dhulful hali. Tia maji tia maji. Eh? Labda shoga yangu pala katu unazungumza kuhusu chuma ulete. Labda pale wa chuma ulete nyo walikuwepo wa wachawi. Ndome kupiga na kitu kizito. Pole lakini umemeza dawa. Amna bwana miki kichwa kinanisumbua mda mrefu tu. Wakina ni umaga tu chenyewe. Dafia meza, hapo sitoshe mimi kichwa changu wapi na nisumbua mara kibao. Mimi naishi pale kwenye kikao pale, itakuwa wamekupiga na kitu kizito. Itakuwa chuma leo alikuwa pale, amekuangalia jicho la husda udugu wangu ndio hivyo kichwa kinakuuma. Ufumbe mdomo wako mda mwingine. Wewe nayo ile mdomo unalosoka, unalosoka kama mlevi unachanganya pombe. Ndio amekukuta hayo shoga yangu. Ngoja basi nikuletee dawa hapo umeze upunguze maumivu. Dawa gani unayo? Umeze dawa, wewe mgonjwa unaanza kuuliza dawa gani? Ngoja nikuletee dawa umeze. Hapa amani tu. Vita kama zilikuwa kule kwa mwenye kwa mjumbe. Hapa nyumbani kwangu amani. Ngoja nikuletee dawa umeze. Hizi. Wachawi wengi. Pengine pale wale chuma wale walikuwepo walikakutolea macho ya husta udugu wangu ndio kichwa kinakuuma. Meza dawa hizo za maumivu pana do hizo. Sasa mimi hapa kwa jinsi ninapojisikia acha nikajimwagie kwanza maji afu nikakunywa hizo dawa ndani. Maji wewe nenda nayo. Asante. Meza kunywa maji haya. Hamna nitakunywa ndani huko. Haya ugua pole. Haya, asante. Jamani waje wabaya. Mtao nanuka uchawi. Uchuma ulete na wanaua na balaa jamani. Jamani si damu hii. Damu? Damu umetoka wapi jamani? Damu umetoka wapi? Jamani ndio midamu la ufilofi, jamani midamu dagwa dagwa. Kwa hiyo mpandaji wangu, unashinda kunwa freestyle wewe, eh? Unashinda kunwa HQ, unashinda kunwa always. Wasi unaduka wewe, basi hela una. Wasi unaduka, unashinda kuchukua ta always wewe, ukajistiri, ukajistiri. Mpaka unacha midamu inamwagika hivi midamu dagwa dagwa jamani. Sio kwa midamu hiyo, uone aibu mtoto wa kike. Wewe mama nyumba samahani. Kwa hiyo mimi sina akili nichukue damu yangu je kusambaza hapa mlangoni kwangu mimi chizi au? Mimi sijui damu ya nini hii mimi. Usijizime data kabisa. Hiyo binamu sipo mlangoni kwako hapo. Kama una hela basi ungeenda kuchuma hata migomba, ungevata migomba ili uweze kujistiri. Sio mimi kama damu hilo ulimwaga hapa jamani. Mimi damu sio yangu na sijui ni ya nani. Ndio na mwenyewe hapa naishangaa. Kwa hiyo samahani. Ndio jamani damu kabisa hii. Mungu mimi siasi. Na mbona mauzauza? Mbona mauzauza kwenye nyumba yangu? Ngoja nenda kwa mjumbe. Nenda kuombea mjumbe hizo taarifa. Mimi hapana. Haya maajabu mauzauza kila siku. Siwezi kulikalia kimya hii. Mwende kwa mjumbe. Mimi damu lovi kabisa jamani. Yaani najuta kuhamia nyumba kabisa. Yaani najuta. Hiyo kadi yangu tu huisha mimi niondoke zangu. Yaani hata kupita hapa naogopa jamani. Nenda kwa mjumbe, nenda kwa mjumbe. Kwa nini kila siku mimi kwenye nyumba yangu? Kila siku mauzaufa. Kila siku naona jipya. Nenda kwa mjumbe. Hapa na nyumba yenyewe moja tu lakini nataka kutoa kafara. Nikakuwa na nyumba 12 je? Nikakuwa na nyumba 16. Naenda kumwambia mjumbe, nitakuja kunywa kwenye nyumba yangu. Nitakuwa na matatizo tu damu. Yeye hata sijui za mnyama gani, sijui za binadamu, sijui za nani. Na hizo damu usifute, ili uje ushahidi wa mjumbe aje kuona. Yaani nimeweka mimi nafuta. Sasa matatizo. Na kodi yangu kisha naondoka. Sasa hizo damu ya nini Mungu anilinde tu jamani. Na yule utakuwa mwenye nyumba hii. Sielewi, sielewi bewa hate. Yaani sielewi chochote. Wananichukulia kibeta beta, wananichukulia kiraisi. Mjumbe! Mjumbe! Mjumbe, hebu nisikilize mjumbe. Wanataka kuniua, wanataka kunitoa kafara mjumbe. Mjumbe, mimi unajua, na nyumba hii, na nyumba tu moja, lakini mjumbe kama na nyumba 12, watu wanataka kunitoa kafara. Kila siku mauzauza kwenye nyumba yangu.
Yuzi nimekuta kichwa cha kondoo, wamekitupa kichwa cha kondoo, kimechinjwa kimetupa kichwa cha kondoo. Yana mjumbe nimekuta kitoto cha paka. Kitoto cha paka kimekufa. Leo asubuhi mpangaji wangu, Zai ameamka amekuta damu mlangoni kwake mjumbe. Uone kama makafarayo, uone kama atakuniwa mjumbe. Na mimi nakuja kukuambia na nakuja kufikisha taarifa. Maana mtaa wako unanuka, mtaa wako mzito. Mjumbe atakutoa kafara. Kisa na nyumba jamani waje na roho mbaya. Em sikiliza. Mimi ningojua huko mjumbe, mjumbe ningojua tumuonee taarifa. Umemkamanda tayari. Alafu sikiliza. Hivi jana wakati tunapigana pale ile langu mliiba. Ela zangu mliiba wakati tunapigana. Mjumbe kuibia nani? Mimi nakwambia mapema sala ya nyumba, nyumba milioni 32 ile. Wewe unazungumzia masuala sana. Ela waulizi jana pale. Ela waulizi pale pale. Mjumbe mimi nakuja kufikisha taarifa kuhusu nyumba mambo yanaendelea kwenye mtaa wako. Si nyumba yako wewe. Mimi nitakuja nimtia mtu pa shingo mjumbe aje kupata taarifa. Mimi nyumba yangu nakupeleka jela. Alafu mimi sielewi kabisa. Ni orange tule kibetabeta mjumbe ali waambie wananchi wako. Alafu sikiliza. Mtaa mtu panga shingo. Sikiliza. Sikiliza msamaha hapa ndio unaambia tu. Mjumbe nimekuta shida sana ile. Wewe mwana tete ukijama tena ndio anaambia chumaweza nimemkamata ndio tunaweza tukaelewana sababu ndio hivyo dadangu kama nilikwambia yani mimi ni majanga kila kukicha maana ile la dukani kama imefungwa kidogo balaa pale nilipohamia yani leo sijui kwanza nimeona ajabu kizingatia toka jana sijawahi inaniuma basi ndio napata kuchanganyikiwa mwenye dadangu kabuja tu kumshauri. Nitakupigia basi baadaye, ngoja kwanza kuna mgeni wangu hapa kaje niongee naye. Haya poa. Ndugu yangu, kwa huku kazini nakupandisha nguo nyumbani na kuita na nakimya. Shoga yangu. Yalonikuta kwenye ile nyumba shoga yangu mazito. Nini tena shoga yangu? Si natoka niende nikaoge mwanzio. Muda ule pale. Nafika pale mama wa nyumba ananiita anipe dawa. Nabia ngoja kwanza nikaoge, ninywe dawa. Ndio ile natoka niende kuoga. Kicho kikuta mlangoni shoga yangu damu kibao. Damu shoga yangu sio za mnyama, sio za binadamu, sijui za mdudu gani. Yaani mlangoni kwako pale. Kati ya mlango nakwambia kabla hata sijavuka. Mimi ile nashangaa mama wa nyumba anatokea. Oh, hizo damu za kwaza kwako. Eti sijui pedi hujaziona sijui nini. Maana yule mama ana akili kweli. Kwa mimi na utuzima huu. Hivi mimi na utuzima wangu mimi damu zangu kasambaze pale mlangoni maana mimi nimekuja ngo juzi au? Sasa damu zangu zitakwaza nini? Mbona maluelue? Shoga yangu sielewi na kichoshangaza kwa nini anambia mimi damu zile zangu. Hivyo ninapokuambia nimemwacha kaenda kwa mjumbe. Yuko anakumaliza na vipi kwa mjumbe atajua mwenyewe. Lakini mimi kodi yangu ikiisha pale ndani naondoka. Ah, kwa pole mwenyewe kama ndio hivyo shoga yangu. Yaani sijinga kuta kichwa cha mtu mlangoni kwangu. Naondoka mimi mwenyewe. Sio kile cha mtu shoga yangu. Mwenyewe damu anashata kuja kuchinjwa hata usiku utakuja kuchinjwa. Maana hata hatujui kinachoendelea. Maana mkasubiri kidole una. Mimi naona. Yaani bora ukakate mwenyewe kidole kuna tuwa hela unashangaa wakati kidole na hela upate. Shoga yangu naogopa. Yaani najuta kuhamia ile nyumba. Au usangoje nikapike mchele ninao leo siku ngishi. Kesho. Shoga yangu wewe nenda. Tu mimi natamani hata nikifunga duka nikatafute pa kulala. Maana nyumba paka naiogopa mimi. Haya baadaye. Haya poa. Shako kunyulia mambo kufamasiana nini? Pwete lea pwete. Ni kwa vuluga tu. Sisi kijini nye pesa kwa. Kijini nye pesa. We kijini nye pesa. Tajiri uyo. Bosi mwenyewe uyo kijini nye pesa uyo. Mla faida za watu uyo. Unabaya mwenyewe. Unabaya tajiri. Auna bubu tajiri. Vipi watu kwani nabaya? Na bubu. Na kukela. Haya. Kabla sasa nataka nipumzike maana ndoko kwenye mianga iko kwa nimechoka mgongo unaniuma hata kidogo ninyoshe mgongo hapo. Chap chap basi na wewe. Kama mimi nataka nipumzike yeye unajivuta vuta muda wote. Mimi mgongo unaniuma. Maana kulikuwa mjumbe nimemwashia moto. Nimewasha. Ushakula kilo ya unga ile nakuachia. Eti. Safi. Ndio anazidi kutoka mashavu. Maiti yanazidi kuchomoka. Mama yuko mkuaje leo? Mbona leo juju hapo tabia tatu? Mama na mzaunga jamani. Toba wewe jamani wewe. Wana huko. Mama yangu wewe. Kwani mpaka jangu hujanizoea? Mimi mwenye nyumba yako, mwana mazoezi. Unafanya mazoezi hapa. Wewe juju hivyo jamani, yani ndio. Hapa nafanya mazoezi. Alafu kuna daktari kaniambia huko kuna madamu ambao zadamu kaniambia baadaye. Bana. Mwenye ndio mdomo umeenda. Mama
Kwanza mimi nimeamka cha kwanza kama hivi sielewi, yani sielewi leo imekuaje hapa ni sielewi. Jamani hizi si chale hizi. Chale nakwambia. Eh, umepala ulio napaka au na kunguru? Cha pili tena zai nasikia napiga kelele majirani. Mimi ndo kutoka pale. Vipi? Oh, mlango unacheza cheza mara hivi na hivi ufagio unatembea peke yake. Mimi nikasema leo kweli jamani wametupania. Kwa kweli nyumba yako imekuwa nzito. Tunateseka. Mbona mauzauza kwenye nyumba yangu? Kila siku mauzauza maajabu. Kila kukicha naliona hili, kila kukicha. Unajua mimi kwanza mimi nilikuwa sipo. Nimetoka tangu jana usiku. Nilienda Chanika, hapa ndo narudi. Sasa unanishangaza na mambo unaoniambia na naendelea huko kwa nyumbani. Kwani wewe hukukuta hayo mambo yanatukuta sisi? Mimi nasikia tu zaidi na kanaambia kaona damu sijui. Lakini mimi juzi nilikiona kichwa cha kondoo kimetupo kule nyuma kule. Sijaambia tu majirani zangu. Yaani mambo yanaendelea kwa nyumba yangu pale hatari. Sasa mimi nakwambia Nuru, kama vitimu vya kishetani basi nitajibu mapigo. Moto unazimwa na maji, moto uzimi kwa moto. Yaani nitajibu mapigo. Maana sielewi kwa nyumba yangu. Nina nyumba moja tu lakini waje wananionea roho za husda, wananionea fikhi. Basi ndio hivyo wenzangu, tunakutana na majaribu tena mazito. Yaani mpaka tunasema tumekosa nini sisi? Kwa michale kama hii kweli jamani, kila pale lakini wapigie simu. Jamani majirani zangu, jamani majirani zangu michale hiyo jamani tika tika, kisi umepalo lina paka, sijui na kunguru. Yaani hata sielewi mimi ninakuonea huruma jirani mpangaji wangu. Yaani kisio kiwembe hiki na hiki panga. Yaani hapa panga ni. Yaani kama maadui zangu kama mnanifanyia roho za hosta na kuja kunitia biashu sila kunguru kwenye nyumba yangu, mnanisikia? Mkae taka moja moja kabisa. Yaani mkata kwa moja moja. Haya marogori mnani loga haya expire, mniloge upya. Umesikia ndugu wangu? Eh? Mpakaji wangu Nuru. Si ndio hivyo mwanangu. Paka tukashauriana mimi na ndugu yangu. Basi tutoke pale. Maana tujui tumafanya nini? Yaani mauzauza hivi. Yaani paka
Asa wala msiame wapangaji wangu. Mimi nitajitahidi, yani nitajitahidi nitapambana maana mimi mwenyewe sielewi kwa nyumba yangu. Kila siku mitiani. Yaani hapa nimeshavurugika kichwa chote naona cha moto. Naenda nyumbani kwanza. Ngoja niende nyumbani. I can't go for a young one. Tajiri mwenyewe. Wewe ndo unaniweka mjini. Wewe ndo unaniweka mjini. Njoo. Una kesi na mimi. Sasa kwaje nikusome gazeti lako. Hivi wewe umekunywa damu wewe ya mtoto changa wewe. Kwa hiyo shibe yako ndio umekunywa damu mpaka umeenda kumwaga pale mlangoni kwa Zai. Si ndio? Unataka watu wanishtukie kwa mtani mimi nijulikane kama mimi ndio chuma ulete mwenyewe mimi ndio kijininyia pesa na mfuga. Si ndio? Kwa sababu umepoza na kwa hiyo siku umepoza kama basi ya mjani, uniletee ubuyu, uniletee umbea mtao kwa nani sika chika. Siku leo umeenda kuiba au umeenda kuchukua pesa kwa ndugu dukani kwa Zai umeleta na kipochi. Mimi nataka kipochi. Aya ndio kwa kulambite. Yaani leo utakula barati leo. Utakulambita leo mpaka filika hesabu mpaka utakajikile. Ndio kwa huku. Mimi sitaki watu wazembe, sitaki watu wazembe kabisa. Sisi tunaelewana. Wewe hapa ni unataka kazi moja. Kuletea pesa, uletee ubuyu wa mtaani hapa umbea na ukifanya mambo yako ufanye kisirisiri sio mpaka watu wakujue. Unakula mpaka ndio midamu. Na kama mimi nakumtenda chale nani Nuru? Kwa nini? Nimekuambia. Sasa wewe nakupa adhabu. Yaani leo popote ninapoenda unanifuata, unanipepea tu. Uniperaha kwa sababu unaofanya mambo ya kishenzi ya kishozinyo. Haya, beba mfuko okota. Changamka. Nifuate. Njoo wewe changamka twende huku. Zai mpangaji wangu. Pole kwanza kwa alokukuta. Maana nimesikia alokukuta makubwa. Sijui umeona chooni mfagili natembea mwenye lenyewe sijui. Mimi najiona nimeuza uzo kwenye nyumba yangu Zai hata sielewi. Yaani mama nyumba anapokuambia hayasimuliki niloyaona asubuhi. Nimeona vitu ambavyo sijawahi kuviona toka nimetoka kwenye tumbo la mama yangu. Hivyo asubuhi nimeachana na Nuru pale nikamwambia jioni tukutane na wewe tu discuss hili jambo inakuaje hapa mwisho haya vipi tuko lini maana nimekuta damu maana leo unaona mafagio na wale angani angani yani vioja kila siku kwa kulima mwa nyumba sasa sijajua wewe unachukuliaje hili jambo mimi Zai nitakanifanya matambiko kwenye nyumba yangu pengine waje wananiloga mimi naona kabisa kuna watu watakuwa wananiloga lakini kuna kitu kingine pia nakifikiria maana unajua mpaka najenga ile nyumba nilitapeli hela za ulisi. Ila saulisi ndo nikachukua nikajenga ile nyumba kwa nilitapeli ndugu zangu. Kwa sijui ndo wanaenda kuloga ndugu zangu mimi hata sielewi jamani. Nitakalifanya matambiko pale na mimi kidogo nikalinyota mikataba huko mambo yangu pia yakae sawa. Bwana mimi nachanganyikiwa. Yaani punga sese mama nyumba yangu nikwambie tu loko kweli. Fanya juu chini ili jambo liishe. Maana Nuru naye kaamka kachanjwa chanjwa mwili mzima. Kanionyesha pale. Kana nyenye zabale za wala msiame wapangaji wangu msiame mimi nitashughulikia masuala yote yatakwisha. Em naomba kwanza nipe hapa soda kidogo hapa nichambe kwa maana koli imenikauka. Soda gani? Nipe soda ile ya nini ya afia ile. Yaani hapa koli imenikauka mambo mazito haya. Nichambe kwa kwanza nishushie. Ni jamani nimetasielewa nyumba yangu hoja nitakuniua mimi. Nyumba yenyewe moja tu jamani nyumba yenyewe nimehangaika kule mpaka kujenga ile nyumba yenyewe mimi punga sasa. Yeah. Shugango lawani chambeko. Basi ndugu wangu mimi ngoja nitoke niondoke baadaye. Haya. Nabii nikija kwenye bani tuongea vizuri. Punga sasa. Nasema yeye punga sasa. Hey. Subiri kwanza hapo. Vipi jamani?
wangu vipi? Mbona umeondoka haya pale niko na ile 5 sioni? Na ile 500 ulionipa zote sizioni. Wewe si nimekupa 500 pale jamani zaini, nikupa 500 nikakwambia nipe soda nichambe koko. Nimekoo nimenikauka. Sioni sasa hela iko wapi hapa nilikuwa na 5000 na ile 500 ulionipa hela hakuna na nilikuwa nimekaa pale kuna hela pale au mimi nina hela hapa. Sioni hela zangu. Embu kwanza. Embu wembu mikono yako. Wewe nikupa 500 Eftarangu ndo hii, tena mpya kanipa mteja sasa hivi hata dukani sijaingia. Hata dukani sijaingia ni kukupa nimekaa nayo 5000 ndo hii na 500 ulipa yeye ndo hii hapa. Wewe nilikupa 500 wewe. Sasa hapa atakwalo kujisahau pale ulinipa na hii 5000. Sasa hiyo bana majisahau shogile. Una mawazo, una stressi. Yaani mambo ya nyumbani anakuja kuchanganya na huku jamani. Hiyo 5000 ulipa bana nikushikie. Yaani kumbukumbu zangu zinaniambia hizi hela nilikuwa nazo mimi. Nimeshika ulipo 5000 nilishika hivi bibi wewe. Wewe ulipo 500 nimechanganya nimebana hivi. Nimekupa hii afya tu. Asa nakuaje hela nikupe wewe? Punguza stress bwana Zai. Hii leo kali haya kwa hivi. Unaje mimi sielewi. Hem subiri kwanza. Muje pale stress zilele akasema unaje unaje pale. Au unaye kata kunishuhudia kinyumbani ule Zai. Maana sio kawaida kawaida. Sana kutuma pale. Nenda ndani na pale dukani kwake. Kakombe kila kitu pale nakwambia. Kachukua hela, kasombe unga pale. Yaani wewe chukua pale unga kula wiki mwezi mzima. Sawa. Somba hela zote. Usije na vipoche kama mmoja anavyo siku ile. Chukua hela. Umenielewa? Bara girl. Kijini nyenye pesa girl. Kanchukulie maokoto girl. Girl. Jamani, ndani joto linanivuruga na watanesi kona wananikela. Yani wanazima, wanawasha. Wanazima, wanawasha. Tangu wakati umeme mpaka saizi hawajarudisha. Na ukijina nyenya pesa naye ndo anazidi kunijivuruga kabisa au kunichanganya akili yangu. Tangu nimtume mpaka saizi hajarudi. Tangu aende kwa adios ya amigo jamani. Maoko tonye, aniletei. Asa mina elewaji. Naelewa nini? Huyo. Ebu echakane nukupate atua. Sasa wewe mda wote ukulikuwa nafanya nige mani. Kwenda kumchukua makoto tutakika mbili. Makoto pale shase likuwa naonekana pale dukani pale mbuyu mwagalo mwagalo. Aya makoto yako wapi? Naomba makoto. Auma hela. Kwa nina kutuma nini? Pesa siko wapi? Hivyo mbana mkwa msebe squeezy. Uniete ubuyu wa mta. Na pesa pia kasi yako nawe na kushinda. Kasi yako wewe nakuleta mjini hapa na kushinda. Wewe unashangashanga nini na kwako wewe? Dunia yako hapo kwa unashangashanga. Nipe maukoto. Au wasikwe zumeanza uzinzi wewe. Unadanga siku hizi wewe. Ukienda kwa jisao kasi yako niliokuleta hapa. Si ndio? Zile damu za kunywa utatapika na unga ule uliokula ule kilo 5 utatapika leo. Umenamsha vile leo na hasira sio tani kufikiria stendere sio kufikiria kila. Kazi ya kijini ya pesa, ndo na nekambini huyu.
Kwa hiyo, hela yako nitukupe. Bale ofisini kwetu tuingilie na kipindi chako. Niko kwa nalo ngumu sana. Sio mwanachukuliaje huyu alipo chukuliaje sisi. Yaani huyu unapokuambia nuru kimtizama hapo alipo. Yaani ningekuwa na uwezo sasa hivi usingekuwa umesimama hapo anaongea. Kwa sababu hasira ambazo niko nazo hapa, juu ya pesa zangu ambazo umenichukulia. Vituko alivyonifanyia hapa kwenye chumba chako hicho. Mimi ninapokuambia nuru, wewe kwa nazo. Mimi nataka kuna sehemu nilie. Dadangu nilipiga simu alikuja hapa, akanichukua akanipeleka sehemu. Nilijua tu kwa mshirikina. Kwa mimi ndo mshiriki naona ifuga majini sio mshiriki. Wone mfuge na. Kwa shugango hata zile challenge zile nizo tenda kwa. Sikili za kukubalikishwa. Huyu hapa kazi yake. Sikutaka kukwambia nipate mpaka mchezo ufike mwisho nipate kujua maana sikutaka kuchuma zambi wakati uhakika. Sina nilikuwa nimepata uhakika. Huyu ni mwanzo kumgundua. Siku hiyo kaja dukani. Alikuja dukani tena sasa siku nyingi. Hivi tena nikwambia hivi tunavyoongea hapa masaa kadhaa yalopita nyuma kaja dukani kwangu. Kani kaja kunua kiatu kile cha 500. Mimi nilikuwa nimeshika hela. Eti saa hiyo hiyo kashakuwa rua 5000 na nakwambia sasa wangu nashtuka. Na nikapata kushtuka kumbe ni huyu. Na mpaka pia anichekesha. Ah, hela shoga yangu mimi hata sijachukua. Baada amenipa bahati mbaya. Ndio nikapata jibu saa ile ile kwamba ile dawa yangu imeshafanya kazi. Huyu alikuwa anachukua pesa zangu. Mimi shoga yangu hata sielewi. Na mara hata na kweli tamaa ukinyenya pesa siku zinaletea hela kazo bana nakwambia kuliko. Yaani wewe unakiakupa umelogwa. Kama mwenye nyumba hata siku zote kuja pale tuko pesa kwa. Umetoa hela si umeingiza hela kwa hiyo hela anachukua ni kubwa. Yaani wewe unamtuma huyu kijini pesa yake huyu ndio anakuwa anakuja kuchukua pesa. Umeshanielewa? Na mimi dai nimekwambia mimi nakupigia simu kama njoo uone tukio tumfuatilia mtu huyu anapoelekea. Mimi huyu kaja naye huyu wakajua mimi bado ndio mchoto ameanza kumfanya mimi kuguani. Kaja naye huyu kijini pesa yake kuchukua hela naye ukali kwangu sasa akagonga mwanga. Na hatimaye wewe unakuja kumgundua hivi una hata haya. Basi huyu kijini kijini pesa yake kutoka akaanza kuchukulia za pesa amefaidika nini hapo ulipo makao yake girafi ndio simama kama kiota cha ndege. Mimi chumba nilishakifuta ni kwa sababu jambo langu litiki nipende kuondoka vizuri nilikuwa na uhakika. Kwanza mimi nataka kuulia. Huyu atakuwa mume wako sio kumwona na bwana hata siku moja. Taka nimeambia mdasi je kuona hata na kibuzi kinaingia chooni. Huyu ndio bwanake. Sasa mimi shoga yangu mwanaume mimi ninapomuona mzuri kabisa. Ndio. Mimi napenda kwa mtaalamu wangu anapona anafanya mume wangu. Iko. Isa huyu. Ah jamani acha kwa sababu. Naomba unisamehe kwa ile yote yalopita. Sasa hivi jamii imenitenga, kila mtu anitaki. Kweli nimegundua nilichokuwa nakifanya sio sahihi. Nimewarudisha nyuma kweli sana kama sasa hivi naona zaidi kala kwa limepululuka. Hamna kitu, umefulia shoga yangu. Naomba unisamehe kwa ile yote nilokufanyia. Sina shoga na wewe napunga. Sasa naomba useme kilichokuleta dukani kwangu. Yaani sema shida yako kifupi. Unataka nini? Kweli zai, yani nimekuwa rohoni kabisa, naomba unisamehe, sitarudia tena kwa hotel niliyofanya. Nilikuwa nafanya kweli sio sahi, nimegundua kweli ndugu wangu. Maana kama kuwapiga pesa tu, niwapiga pesa na hela kweli nimezifiaidi, nimezifiedela, lakini ndio hiyo tena ndugu wangu, nisamehe. Yalopita si ndio ile tugange yajayo. Sikiza nikwambie wewe. Ulivyo vila vinatosha. Sio umenielewa? Maana umenirudisha nyuma mpaka sina hamu. Sasa sijui kilichokuleta hapo unataka tena nini? Mimi sina cha kukusamea na sitaki kukuona dukani kwangu. Sijenga kuitia mwingi hapa funga sasa. Uondoke. Basi aishe. Shogile una baya. Sasa shogile usijue siku zime maisha yangu una mezidi kupululuka. Yaani nimepauka sina 10 100. Salio malige udugu wangu hapa unavoniona. Njai nauma zai. Naomba basi shoga yangu nikopesha tani. Hata kisoda basi nini chambe chambe kwa kidogo hata mate na apate kupita. Sijakula tangu juzi. Haya wewe. Yaani mimi nitoe soda au nitoe kilichopo hapa dukani kwangu nikupe wewe mchawi wewe. Umesahau yale mambo ulionifanyia nina hamu. Sikupi yaani hata pipi ile 50 sitoe hapa dukani nikakupa wewe. Bwana ende nikawagea watoto huko mtaani kuliko kukupa wewe filauni kama wewe. Tena uondoke. Para go. Zai go. Changanya. Sasa tena sitaki kukuona hapa. Dakika hizi hizi ufutike. Aeropaya tu ataka nimekomba msamaha lakini bado unalo tu. Niombe akaombe msikitini Mungu akusamee madhambi yako kufuba misukule. Poteli ya kwete. Ni bebe, ni bebe, ni bembeleze, ni bebe. Yesu, ni bebe, nichukue mbinguni salama. Habari ya uzima, mapendo. Mzuri za kwako, mzuri. Salama jamani. Kwani vipi funga sisi mokoka? Mlokoa uone hapa jamani.
za siku jamani. Nzuri, vipi kwani umeokoka? Ndiyo nimeokoka. Bwana ameitakasa nafsi yangu. Na nyinyi jamani nawasihi, mje kanisani, mje muondolewe na pepo, pepo la michati, pepo la kutinduana. Toba wewe. Na nyinyi mtakasike. Kweli kaokoka. Kwa huko kanisani kwani ndo mama mtumishi unaombea watu? Kabisa, yani sasa hivi nimebadilika. Shetani akizeeka na kuwa malaika, dunia imenifunza. Na nyinyi mbadilike jamani. Kwa kweli umezeeka. Maana toka ulipoanza kufanya uchawi sio kwa tumboni kwa mama yako. Kwa sasa hivi hapo uko kanisani ndio umekuwa kabisa? Wewe ndio mama mtumishi. Ndio, nilikuwa naimba kwa zangu, nilikuwa najikumbusha. Hapa mje kanisani na nyinyi muokoke, muondokane na huo uzinzi, mapepo ya kubandika bandika makucha hayo jamani, mje kanisani. Mimi nishabadilika. Dunia inaenda kasi kama kibelenge mnaona jamani. Karibuni. Jamani mje kanisani. Hongera. Bwana Yesu asante. Hongera. Makubwa. Kwa dunia inaenda kasi. Una sisi, una sisi, una.